Talenane mwezi wa 8. 8th of August. Kwanza 8-8. Manake ni namba ya kwanza of beginning. Upya. Afresh. Lakini 8-8 8-8 ni watu 8 waliosalia katika dunia yote. That remained the world. Baada ya galika. After the flood. Wakati wa Nuhu. At the time of Noah. Amina. Sasa. Now. Tarehe 8. Date. Mahali popote ulipo duniani. Wherever you are in the world. Ukiweza kusafiri. If you're able to travel. Safiri. Just travel. Tena tutaanza kupokea wageni kuanzia tarehe 4, 5, 6, 7 na hata tarehe 8 yenyewe. And 8. Na maanisha. I mean it. Tarehe 8 mwezi wa 8. 8th of August. Nitakuwa na ujumbe. Love a message. Unaohusu that concerns kwanza maisha yetu wenyewe kama wapendwa, our own life as believers, watu waliookoka wanaomjua Mungu, people are born again and they know God. Lakini pili, but second, itakuwa ni ujumbe wa dunia nzima, for the whole world, na hasa viongozi wote wa dunia yote, leaders in the whole world. Narudia tena, ujumbe wa dunia nzima, a message for the whole world, hasa viongozi wote watawala wetu wa dunia nzima, leaders, lakini hususan pia katika nchi yangu ya Tanzania. Hallelujah. Sasa Biblia inasema hivi. The Bible says this. Nitaomba kabisa mheshimiwa unisomee kitabu cha Ezekiel. The book of Ezekiel. Mpe tu mic ya. Kitabu cha Ezekiel. Nataka tu nikupe uhakika kwa sababu siangalii kwamba watu watataka kusikia na kufanyia kazi ama watataka kusikia. Ila nachoangalia ni kusema nilichotumwa. It speak what I've been sent. Mwambie yako mimi ni mtumwa. I'm just a servant. Yes, Ezekiel sura ya pili. Ezekiel. The book of Ezekiel chapter 2. Sura ile ya pili. Mstari wa 5. Verse 5. Nasoma katika jina la Bwana. Ndio. Nao kwamba watasikia. Nao kwamba watasikia. Au kwamba hawataki kusikia. Au kwamba hawataki kusikia. Sasa tarehe 8. 8th of August. Mimi namaliza swala hili lote na mambo yote yanayoendelea na yatakayoendelea. And what will continue, I'm going to finish. Na baada ya hapo litakalobaki, what will remain, ni kwao. Is upon them. Amina. Ninafunga ukulasa wa kuongea ongea. That page of just talking. Hasa kuhusu kukanya watu. Concerning warning viongozi na kuambia juu ya ukweli wa Yesu Kristo. Telling them about the truth about Jesus Christ. Tarehe 8th of August. Mungu ameniambia nimalize swala hilo. Nianze kuliandaa kanisa. Sasa hiyo watataka kusikia. Whether they want to hear. Ama wataki kusikia. Or they refuse. Nimenawa. I've washed my hands. Amina. Lakini baada ya hapo. But after that. Baada ya hapo. After that. Narudia tena, baada ya hapo. After that. Yataanza kutokea matokeo sasa. There will be results. Yanabii zote nilizoongea. All the prophecies have prophesied. Hapo ndo baadaye. That's why. Watasema Mungu wa Daniel ndiye Mungu anayetakiwa kuabudiwa. So God is supposed to be worshipped. Iwe watataka. Mama soma tena kwa sababu. Iwe watataka. Nisome tena. Nao ndio kwamba watasikia. Nao kwamba watasikia. Au kwamba hawataki kusikia. Au kwamba hawataki kusikia. Maana na ndio nyumba ya kuasi yao. Maana ndio nyumba ya kuasi hao. Kuasi hao. Sababu kama inaamuliwa kwamba sasa watu wameamua kuasi Yesu Kristo. Kuasi kuomba. Kuasi ibada. Sawa. Lakini wanataka kusikia, hawataki kusikia. Tarehe 8 mwezi wa 8. Wewe ulioko online. Na utakaye kuwa online tarehe 8. And you'll be online 8th of August. Tega sikio lako na chombo cha. Just alert your ear and your media source. Maana ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwepo miongoni mwao. Iwe watataka kusikia. Where they want to hear. Ama watataka kusikia. Where they refuse. Kwa sababu ni nyumba ya kuasi kwao. Because it's a rebellious house.
lakini but watajua baadaye they will know later kwamba katika taifa hili that in this nation na miongoni mwao and among them alikuwepo nabii kati yao there was a prophet among them amen nabii amekuwepo kati has been among yao mwambie nyako tarehe 8 tell your neighbor mwambie nyako tarehe 8 8th of August. Mwambie atakayojiri tarehe 8. What will happen 8th of August? Iwe utataka kusikia. Whether you want to hear. Ama hautataka kusikia. Or you refuse. Utajua kwamba Mungu yupo. You know God is there. Mungu yupo. Mwambie yako yatakayojiri tarehe 8. What will happen? Mwezi wa 8. Mwezi wa 8. 2021. Iwe utataka kusikia ama hautataka kusikia. Whether you refuse. Utajua Mungu yuko hai. You know God is alive. Wala sio nabii yuko miongoni mwao. Ah, nabii ni prophet among them. Nabii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo wala hamna nabii miongoni mwao. Watajua kwamba Mungu yuko kati yao. Alikuwepo kati yao. Among them. God has been among them. Wameja kwa yatakayojiri tarehe 8. Tell me what will happen. Mwezi wa 8. 2021. Watajua ya kuwa they will know very well. Watataka kusikia what they want to hear ama watataka kusikia or they will refuse. Watajua ya kuwa Mungu yuko kati yetu. They will know God has been among us. Mungu amekuwepo miongoni mwetu. God has been among us. Wote tarehe 8 mwezi wa 8 8th of August mataifa mbalimbali different nations njooni tuombe come let's pray na mje tusikie come and let's hear kusema nini what God want to say to us. Hallelujah. Hallelujah. Lakini nataka nikupe ujasiri kabisa give you boldness. Mungu anashaandaa safina God has prepared kwa ajili ya watu wake watakatifu wake for his saints. Amena. Inua mikono yako tuombe tarehe 8. Let's pray for date 8. Baba katika jina la Yesu Kristo. Father in the name of Jesus Christ. Tunaiombea tarehe 8. We pray for 8 mwezi wa 8. Mwaka huu 2021. Ibada hiyo that service ikalete watu that bring people kila kona ya dunia from every corner of the world pande zote za ulimwengu all the stars of the world watu wa kila rangi people of every color kabila tribe lugha language na jamaa and wanye vyeo society the subtitle wa nchi leaders of wafalme the kings mawaziri the ministers magavana the governors masenator senators watu wa taasisi zote people in all institutions wabunge the ministers mawaziri the ministers viongozi mbalimbali wa dunia na serikali wafanyabiashara wakubwa duniani watu maarufu people are famous waimbaji wa nyimbo za dunia singers from waimbaji wa nyimbo za injili gospel artists matajiri wealthy people wote wape kushuka mbele ya kiti cha mwana kondoo enable them to na waweze kuhudhuria kwenye ibada hiyo be able to attend kwa sababu because sauti ya Bwana the voice of the Lord inataka kusema nao want to speak to them Bwana Yesu the Lord Jesus isiwe ibada ya kawaida let it be a very na baada ya yale watakayoyasikia after that what they are going to yape nguvu maneno ya kinywa changu empower ya kuweza kubadili be able to transform taifa na ulimwengu the nation and the world na maisha yetu and our lives katika jina la Yesu in the name of Jesus Christ wako umesema because of said katika Ezekiel sura ya 2 Ezekiel chapter 2 ukamwambia Ezekiel yule mstari wa 5 Ezekiel verse 5 iwe watataka kusikia or they want to hear ama watataka kusikia or they refuse kwa kuwa ni nyumba ya kuasi kwa watajua ya kuwa nabii amekuwepo miongoni mwao prophet has been among them Bwana Yesu oh Lord Jesus tuondolee ile roho ya kutokutaka kusikia take that rebellion na utupe roho ya kusikia and give us an obedient spirit katika jina la Yesu Kristo in the name of Jesus Christ katika jina la Yesu in the name of Jesus Christ na tutakaposikia to want to hear tupe kubadilika ndani yetu enable us to transform maana moyo because heart una ugonjwa wa kufisha is a deadly disease hakuna mtu awezaye kujua no one can yale yote yaliyofichika ndani ya mioyo yetu tarehe 8 mwezi wa 8 8th of August yapate kufichuliwa to be exposed in the name of Jesus Christ Yesu Kristo amen amen mshangilie Bwana Yesu.